President William Ruto is again at a Catholic church days after Catholic bishops released a damning assessment of his government. The president, accompanied by leaders, including Nairobi Governor Johnson Sakaja, is at the Soweto Catholic Church in Kayole. Let's listen in to his address. Nimeita, wakati niliambiwa, nimeita huyo pia mwenye atasimamia hiyo kazi. Huyu mungwana anaitwa Charles Hinga. Akitoka hapa kesho ataanza kupanga hiyo kazi. Anzia kesho. Ni mnanielewa? Si mnaona kuna sababu Mungu amenileta huku? Ndio hii kazi ambayo imekwama hapa siku mingi iweze kufanyika. Jambo la pili. Nimesema hao watoto wetu, they are a blessing to us. And we must look after them. Jambo la pili nimeambiwa, nimepita hata sikuambiwa, nimejionea mwenyewe kwamba barabara yenu iko na matatizo. Na wakati nimetembea na hiyo barabara, nikakumbuka neno la Mungu ambaye inasema, kuna barabara ngumu sana, ile ya kwenda mbinguni. Nikaona hii yenu inakaribiana na hiyo. Ndio. So, nimeambiwa inatoka pale daraja chini pale, inakuja mpaka hapa namba 17, sijui Masimba. Sindio? Na tayari nimeita mtu ambaye atafanya hiyo barabara. The national